Kabla hatujaenda kuongea chochote ni kukumbushe tu ili kuendelea kupata story na updates kali. Usisahau tu kusubscribe hapa chini ili uwe karibu na mengi yatakayokuwa yanawekwa hapa. Okay, dunia ina vituko vingi sana, vingi vikiwa vimekaa kwenye picha ya kushangaza zaidi sababu ya namna ambavyo mambo yamekaa kwenye nadharia ya kutowezekana kikawaida. Kama ilivyo kwa binadamu kutumia gari, pikipiki, baiskeli ama punda au farasi kama njia ya kusafiria na ni kawaida kabisa. Je, ushawahi kujua pia wapo baadhi ya wanyama huwatumia wanyama wenzao kama nyenzo ya kusafiria? Sasa kutoka katika kisiwa cha Yakushima kilichopo nchini Japan, wapo nyani ambao wao hutumia paa kama farasi kufanya safari zao ndani ya kisiwa hiko. Kama ujuavyo, nyani wana tabia kadhaa zinazofanana na binadamu. Zipo hifadhi zetu hapa Tanzania kama Mikumi zenye makundi makubwa ya nyani na wana tabia zinazoshabiana kwa ukaribu na binadamu. Sasa kutoka huko Yakushima unaambiwa hawa nyani paa ndio usafiri wao, na ajabu zaidi unaambiwa nyani hawa si tu watumia paa kama farasi bali pia hujamiana nao. Yes, hao ndio nyani wa Japan bana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, then kaa kitajiri na kupata update za moto moto. Mimi naitwa George Shagilo, nifuate Instagram @George Shagilo.